Wazoo, Rastans, nisi mnajua Reagan ya kuwa mtukuzi, sindio? Sasa kama kawaida sisi warazu waga tunafanya hivi, sindio? Moja, mbili, tatu, tunaeka, tunaenda, sindio? Tufadhali tunataka tufanye kamini arambe kidogo, mtu aliye na pesenga angletu hapa tufanye moja, mbili, tatu, ili tupate mafuta tukasonge mbele mbele. Aya, ready na kuchukupi. Aya.
Aya. Ulele kwanza. Abakambi bale na basaye kwanza.